Matiang'i, security ya watoto wetu Turkana tunahitaji. Tunahitaji security ya watoto wetu. Hao watoto wetu wanasoma mbali, wanasoma mali panaitwa Katilu. Weka security. Kwa sababu governor wa Pokot la Nyang'apo ametengeneza upande hii iko mzuri. Upande ya Katilo iko mzuri. Hata hiyo upande ya Lokori mali kuna kamkete yako na nini yake title D, kabla hajachukua title D wewe nani? Matiang'i. Matiang'i, kwa nini wewe unafanya watu wa siasa kusikwa kila siku? Kura ni kura. Tutapiga kura. Hii taabu ya watoto ndio inafanya sisi tunaenda kwa jina inaitwa hasla. Kwa sababu tunataka sisi wote ni mahasla. Kama Uhuru wao unapeleka hii watoto, si tunabaki Jubilee. Kama Uhuru wao unasaidia watu waende shule, si tunabaki Jubilee. Tutaenda hasla kwa sababu ya hii maneno, ya hii watoto. Hao watoto wanasikia maneno na masikio yao na wanaona shida ya kuenda kwa shule. Hakuna usaidizi, na nyinyi mnasema he henda. MP wa Turkana yote ni maskini namba moja. Governor wa Turkana ni maskini namba moja. MCA wa Turkana ni maskini namba moja. Kwa sababu saa hii ukienda kwa maboma ya MP wetu wa Turkana, watu wamejaa kila kona, kila area wanatafuta school fees. Na hii shida yote inatoka kwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu achungi magoka, achunge timetable. Nimemaliza.